Hello, Unmati lovers. Karibu katika channel yetu ya Unmati Media. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na maoni yoyote hapo chini. Karibu sana. Leo naomba niongee na mwanamke mwenzangu. Jitahidi sana vitu vidogo vidogo visilete tatizo katika mahusiano yako au katika ndoa yako. Ninaposema vitu vidogo vidogo, ninamaanisha makwazo madogo madogo. Makwazo madogo madogo yanaweza yakaleta shida sana katika mahusiano yako au katika ndoa yako usipokuwa makini. Makwazo madogo madogo, mara umechungulia simu, mara kuna kitu hujakipenda kuhusu mtu wako hujamwambia, mara kuna mambo ambayo yaelewi unayaona umeyafumbia tu kimya, yani usemi, unaumia tu kimya kimya. Makwazo madogo madogo yanaleta shida kubwa sana, yani yanaweza yakaleta shida kubwa kupitiliza katika familia yako. Kwa hiyo kwanza usiwe mtu wa kuweka vitu moyoni. Maana yake ni kwamba unapoona shida, ongea na mtu wako. Kaa naye chini, ongea naye. Usilibebelee kwenye moyo. Moyo una vitu vingi sana vya msingi vya kufanya. Usiwe mtu wa kubebelea bebelea mavitu kwenye moyo wako. Kaa chini na mtu wako, ongea naye. 1, 2, 3, 4, 5, mimi sijapenda, sijafurahia. Of course, mwanaume yoyote ukimkalisha chini vizuri kwa heshima, ukaongea naye kwamba bwana, ni 1, 2, 3, umenikwaza, sijapenda. Mwanaume yoyote mwenye busara atakwambia naomba unisamehe mpenzi wangu, au naomba unisamehe mke wangu. Yani hiyo ni lazima. Kwa maana hiyo, uwe ni mtu wa kusolve vitu vidogo vidogo ili visilete shida. Wewe ndio unayejua umetoka wapi na huyo mtu uliye naye. Wewe ndio unayejua mmepitia mangapi, milima na mabonde mmepita mpaka hapo mlipofika. Halafu unakuja kuleta vitu vidogo vidogo hivi vikatishe ndoto zenu. Mnaweza mkaa mmeshapanga ndoto kubwa na tayari mshaanza kuzifanyia kazi. Kwa nini ulete vitu vidogo vidogo vilete shida? Kuwa mtu wa kupuuzia vitu ambavyo havina msingi. Yaani kuna vile vitu ambavyo unaona kabisa havina msingi. Usivikaribishe katika familia yako, katika mahusiano yako, katika ndoa yako. Usivikaribishe. Chagua kuwa mtu wa kuwa na furaha. Chagua kuwa happy. Choose to be happy. Like I choose to be happy. Mimi sasa hivi sio mtu wa kudeal na vitu vidogo vidogo. Hapana. Nilisha amua kwamba sitaki makwazo madogo madogo yaniharibie familia yangu. Kwa maana hiyo, vitu vidogo vidogo navimaliza mapema kabisa, yani sitaki vilete shida. Kwa mimi hata kama kuna kitu kimenikwaza, kimeniumiza kuhusu mtu wangu, nitakaa naye chini au nitamwambia. Yani siweki kitu moyoni. Alafu tutakimaliza, tutaendelea na maisha. Sina ile tabia ya kusema nijinunishe bila sababu ya msingi. Sina ile tabia ya kusema nijikasirishe bila sababu ya msingi. Hayo mambo nishaacha. I choose to be happy. Nimeishaona kabisa furaha yangu ni familia yangu. Sasa kwa nini tena nianze kuweka vizingiti kwenye familia? Nianze tena kujipa stress. Maisha yenyewe tu ni stress tosha. Mtu anarudi zake kazini kachoka. Wewe mwenyewe una mastress yako ya maisha. Uanze tena kutengeneza mastress yasiyo na kichwa wala miguu. My friend, choose to be happy. Furaha iko ndani yako wewe mwenyewe. Nimekuja kugundua sisi wanawake ndo tuna uwezo wa kufanya nyumba ikawa nzuri,
Na vile vile tuna uwezo wa kuifanya nyumba ikawa chungu. Sasa mimi nimeamua kuifanya nyumba iwe nzuri. Kwa sababu nikisema niifanye nyumba iwe chungu, itaniumiza hata mimi mwenyewe. Nitaacha kufocus na vitu vya msingi vya maendeleo. Nitaanza kufocus na vitu vya kijinga. My friend, furaha hainunuliwi. Furaha unaitengeneza mwenyewe. Tengeneza furaha yako, ishi kwa amani na furaha. Puuzia vitu vidogo vidogo. Kama unahisi kupekua pekua simu kutakuumiza, acha. Kama unahisi kuna vitu mtu wako anafanya vinakukwaza, kaa naye, ongea naye. Yaani usiache hata usiku ugeuke kabla hujaongea na mwenzio. Yaani tena ikiwezekana ongeeni ndio mlale. Kwa sababu furaha yako ni maisha yako. Ukianza kujipa stress kwenye moyo, utajitafutia matatizo. Na ukiishapata matatizo, shughuli inakuwa nyingine kabisa. Sasa kwa hayo yote ya nini? Kwa nini yote hayo? Ili upate nini? Just live your life. You have your man, anakupenda. Just live your life. Be happy. Furaha hainunuliwi dukani, unaitengeneza mwenyewe. Mwanaume wako akirudi, mpokee kwa bashasha. Kwa kweli mimi nampokea wa kwangu kwa bashasha. Mabusu kama tumekutana leo. Yaani mwanaume wangu akirudi home, akija nyumbani, anaona kabisa kuna utofauti kwa kati ya alikotoka na anakoenda. I choose to be happy. Furaha yangu ni familia yangu na watoto wangu. Sasa kwa nini nianze kujipa stress? Achana na stress kabisa. Achana nazo, zitakuumiza. Wanawake tuna ile tabia ya kutafuta tafuta tu choko choko zile, mradi tu nyumba iwe chungu. Unakuta unakaa unaenda kujiulizisha ulizisha ushauri, sijui kwa rafiki, sijui kwa nani, sijui kwa nini. Mwanaume wangu hivi, unauliza nini? Unataka upate nini? Kwa sababu ukisema uongeze mtu wa tatu katika mahusiano yako au ndoa yako, umekwisha. Yaani wewe usiongeze mtu, usiulize mtu, just live your life. Kila mtu ana stress zake. Huyo atakaye kuja kukushauri wewe kuhusu stress zako, na yeye ana zake. Achana naye, mwache ya deal na za kwake, just deal na za kwako. Yaani mimi nime experience vitu vingi sana. Lakini kitu ambacho nimekuja kupata uhakika nacho ni kwamba furaha yako unaweza ukaitengeneza mwenyewe, na stress zako unaweza ukazitengeneza mwenyewe. Mimi toka niamue kuishi maisha ya kutojali vitu vidogo vidogo, naishi kwa raha sana. Yaani hunikuti na mahasira, hasira na makasiriko ya bila sababu. Unajua unapokuwa na makasiriko ya bila sababu, ndio ile hata mtu wako akija nyumbani ni vita. Lakini ukiamua kuishi bila makasiriko ya bila sababu, mtu wako akirudi nyumbani ni furaha. Na mostly wanaume wanakuaga wanapenda, anateseka na kazi, akirudi nyumbani aone kabisa kwamba nimerudi nyumbani. Sasa wanawake sisi tuna ile tabia ya kumfanya mwanaume akirudi nyumbani atamani kurudi kazini akashinde tena, yani hata akalale. Hapana. Ishi maisha yako, furahia mwanaume wako. Kama una watoto, furahia watoto wako. Familia yako ndio iwe furaha yako. Kwa hiyo basi, ninachokushauri, vitu vidogo vidogo achana navyo. Choko choko ndogo ndogo achana nazo. Mwanaume wako amekuudhi, kaa naye chini, ongea naye. Anatoka asubuhi anaenda kazini, yuko kazini anawaza kurudi nyumbani. Talk to him. Usinunenune bila sababu. Yani chagua furaha, utaenjoy maisha. Uwe na pesa msio na pesa, just chagua furaha. Choose to be happy. Ukichagua wewe kuwa na furaha, mwanaume wako pia atakuwa na furaha automatically, kwa sababu hautakuwa na makasiriko ya bila sababu. Karibu sana Anmati Media. Usisahau kusubscribe, kucomment kama una maoni na ushauri. Karibu sana. Karibu sana. Bonyeza kengele hapo itakayokuwa inaku notify kila ninapo post kitu kipya. Karibu sana.
Thank you very much.